Mazao Hub version 2. Mazao Hub version 2 tumekuja na mfumo mpya unaitwa Take and Touch. Take and Touch ni mifumo na mikono, kwa maana ya kwamba kuwa na teknolojia haimaanishi unaweza ukaleta mageuzi Afrika, sio kwa Afrika na vijiji ambazo ndio tunafanya kazi, lazima uunganishe na mikono. Version hii tunampa mkulima mfumo, alafu tunampa afisa ugani wake, yaani tunamuoanisha, kwa maana kwamba kila mkulima ana afisa ugani ambaye yuko assigned kumhudumia. Sasa afisa ugani tumempa nguvu ya kuweza kumhudumia, lakini at the same time mkulima tumempa mfumo. Ukiona katika mfumo wa Mazao Hub kuna kipengele cha kwanza cha ugani ambacho ni kipengele cha farm planning. Farm planning ni kipengele ambacho kinamwezesha mkulima ndani ya dakika 3 kulingana na kijiji alichopo. Tumekusanya taarifa za kila kijiji, bei za mbolea, mbegu na hali ya hewa ya kila kijiji. Alafu ukiingia ndani ya mfumo, ukikliki unaweza ukachagua mbegu. Mfumo pale pale unafanya hesabu ya gharama, sawa, ya mbegu automatic kwa current price. Unafanya gharama ya mbegu, unafanya gharama ya mbolea, unafanya gharama ya labor, unafanya gharama mpaka ya machinery. Within 3 minutes system ina calculate farm business plan ya mkulima. Kwa afisa ugani lazima awe na smartphone, kama hana basi mkulima awe na smartphone. Ndio maana tunaita kuwaanisha watu wawili. Kwa hiyo benki, hata kabla hujamkopesha mkulima, tunaweza tukawazalisha business plan ya mkulima. Kwa wale ambao wanafanya kilimo, hata sasa hivi ukiwa unataka kwenda kulima labda carrot, si lazima uende ujue farm cost analysis, how much itakugharimu kuweza kuzalisha carrot, si ndio? Kwa hiyo hivyo vitu ni basic ambavyo mkulima anatakiwa kuwa navyo kama documented information. Kwa hiyo inafanya calculation na anaweza ka download kama PDF document with recommended seed, fertilizer and everything kulingana na mazingira aliyopo. So hii inampa mpaka projection ya mavuno, atavuna kiasi gani na potential buyers wanaweza kanunua yale mazao yake. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshakusanya information ya masoko. Kipengele kinachofuata ni maarifa ya kilimo. Tumeungana na CGIAR kwa baadhi ya agricultural research institutions kwa ajili ya kukusanya data za kilimo na maarifa. Kuna vitabu vingine tulinunua mpaka India kwa ajili ya kuweza kustadi. Ni kweli tunatumia AI, lakini lazima tujaze maarifa ya kilimo ambayo yanaendana na mazingira. Kwa mkulima, zao lolote unataka kulima macadamia, utakutana na maarifa ya kina kwenye lile zao, kuanzia mbegu, selection ya mbegu, udongo, kila kitu ya kina, mpaka research za magonjwa with integrated pest management. Kuna watu wako WhatsApp wanauziana vitabu vya 5,000 ambavyo 5,000 mpaka 10,000 ambavyo havijawa verified upande wa knowledge. Sisi tumekusanya hizo information, ziko packed. Kwa mkulima akiwa hana smartphone, afisa ugani anayemhudumia anafanya akiwa na maarifa ya kina ambayo ni research kulingana na mazingira aliyopo. Tulichokifanya ni kikubwa sasa, kinachoitwa Agiza Pembejeo. Agiza Pembejeo ni tofauti na wengine, ni kwamba tumempa mkulima uwezo kwamba baada ya kuwa recommended kwa pembejeo anazozihitaji, system inamwambia unatakiwa ununue pembejeo kiasi fulani na za aina fulani na duka la sehemu fulani lilo karibu yake. Kwa hiyo afisa ugani anaweza kuagiza pembejeo kwa niaba ya mkulima ama mkulima mwenyewe na akaenda kazichukua. Kwa hiyo tunawawezesha wauzaji wa pembejeo kuweza kufanya nini? Kuuza kupitia mfumo wa Mazao Hub. Kwa hiyo pembejeo tunaita ni agiza pembejeo kwa sababu inawezesha mkulima kununua recommended pembejeo ambazo zote zimeanza kutoka kwenye plani ya kilimo, maarifa mpaka kwenye kuagiza. Kipengele kinachofuata ni simamia kilimo, bado ni mfumo wa mazao. Tulichokifanya, tumetengeneza checklist ya activity zote. Kama unataka kulima labda parachichi, tumetengeneza mfumo ambao una checklist ya activity za shamba. Yaani mfano wewe kama unalima labda ni parachichi, activity zote za shambani unazotakiwa kuzifanya mpaka siku unavuna parachichi zote ziko intact kulingana na mazingira yako. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda shambani, lima, fanya, alafu na tiki kwamba nimefanya. Fanya alafu tiki. Fanya alafu tiki. Bwana shamba
anaweza kuja kama una smartphone, akaja kuona ulichofanya alafu anatiki, ulichofanya alafu anatiki, alafu pale pale unaandika gharama ulichotumia, umeelewa, na picha ya ile activity uliyofanya. Hii kitu inawezesha hata benki kuweza kumonitor. Kwa hata pembejeo ukimpelekea mkulima, tunaweza kumonitor in real time what is happening in the field kwa mkulima kupitia Simamia Kilimo. Na afisa ugani anayeenda pale anafanya cheki, anaweza pia kuverify na akaandika kwamba umekosea kufanya hiki, ufanye hivi. Akishaandika hiyo recommendation, message inaenda kwa mkulima moja kwa moja, inamwambia bwana, unatakiwa ukafanye tena pale kwa sababu ulikosea. Kuna maana tunaita kuoanisha. Hichi kipengele muda mwingine tunakiita ni CRM for farmers, ama tunaita Farmer Relationship Management. Kuna mabwana shamba wa mazao waga wao wenyewe wanasema sijamaliza CRM yangu. Kwa for a benki kwa ajili ya kufanya monitoring, hichi ni kipengele kinawezesha kumonitor pembejeo zote zinazoenda kwa mkulima, tunazitrack na tunajua. Na nitakuja niwape historia kwa nini tunatrack hichi kitu. Kuna baadhi ya wauzaji wa pembejeo wanauza pembejeo fake. Kuna sehemu nyingine ambapo tutakutana field, tunakuta mtu anauza vitu fake, wanalalamika. Kwa sisi tuna track mbegu iliyoenda shamba imevuna nini, mbegu iliyoingia kule imesababisha nini, mbolea na kadhalika. Kwa tuna track everything kupitia Simamia Kilimo ambao ni real time. Tunakuja kipengele kinachofuata ni takwimu. Takwimu ya kilimo, kila kitu tulichokifanya kuanzia kwenye mpango wa kilimo, system ina calculate na kutengeneza takwimu. Inatengeneza profit and loss statement, na inaweza ikamwambia mkulima umezidi budget uliyoifanya. Inaweza ikatengeneza takwimu ya agrovet, aliyemuuzia ameuza kitu sicho. Inaweza ikatengeneza takwimu ya performance ya mkulima, yani zile takwimu zote mpaka climate based takwimu, na inazalishwa. Kwa hiyo tunaungana pia na wadau mbalimbali wanaotaka kupata takwimu whatever is happening. Sasa nataka niwape siri ni kwamba kwa sasa hivi tunazalisha takwimu kwa sasa zaidi ya wakulima 50,000 ndani ya mazao hapo. Kuna muda mwingine hata ukidownload unakuta mpaka app ni nzito, kwa sababu tunachakata data hasa, ambapo sasa hivi version ya pili tunaenda kuimprove ili uweze kuaccommodate a lot of information. So hii takwimu mpaka inazalisha traceability report ya individual farmer. Kwa inayofuata ni jukwaa la kilimo. Kwa kama mkulima ameingia kwenye mfumo wa mazao hub, automatic mfumo unamwezesha aweze kushare maarifa na mkulima kwa mkulima na maafisa ugani. Ni kama conversation based na mkulima. Kwa hiyo ni kama chatbot ambao wengine ndio wametengeneza chatbot wanaishia hapo. Sisi this is just a basic katika technology ambayo tumetengeneza katika version 2.2. Alafu tunakuja sasa mfumo jumuishi kwenye upande wa mfumo wa kupima udongo. Sasa hivi tumekuja na version mpya za soil kit ambazo kwa sasa tumeshazalisha soil kit 700 na zaidi, ambazo wanashamba anaweza kubeba begi moja kwa moja kwenda kupima udongo. Kwa sasa hivi tuko na zaidi ya 600 ambazo tumezidistribute kwa partners wetu wanaowahudumia wakulima, na tunafanya biashara very seriously on this part. Na kuna sample soil kit nyingine tumecustomize kwa ajili ya wakulima wa Kakamega Kenya, na soil kit nyingine tumecustomize kwa ajili ya wakulima Musanze Rwanda, na kuna nyingine tumefanya customization kwa ajili ya wakulima Zambia. It is made in Tanzania, expanding across Africa. So tunakuja kipengele kingine cha mazao hapo ambacho kinaitwa Pembejeo Connect. Pembejeo Connect ni nini? Ni mfumo jumuishi kwa ajili ya kuwezesha maafisa ugani, wakulima na wasambazaji wa pembejeo kucommunicate pamoja. Kwa tunachokifanya ni nini? Kwa sababu mazao habu tofauti na mwanzo, tumeruhusu maafisa ugani private. Kwa hapa kama ni afisa ugani, hata vijana wa BBT ni afisa ugani. Kuna maafisa ugani ambao wanaingiza zaidi hata 500,000 kwa ndani ya wiki kwa kumhudumia mkulima. Kwa tumeruhusu maafisa ugani awe na app, na tumefanya automation za malipo ndani ya mfumo, kiasi ambacho unamhudumia mkulima na malipo yanafanyika na kila kitu kiko automated ndani ya mfumo. Sasa afisa ugani akienda kule atatumia kile kipengele cha agiza pembejeo, anaweza kaagiza pembejeo kwa nani? Kwa agrovet ambaye yuko ndani ya mfumo. Kwa automatic agrovet anafanya nini? Anapata mauzo zaidi. So hicho ndio kipengele cha Pembejeo Connect. Sasa katika Pembejeo Connect
tunamwezesha Agrovet kusimamia maduka yake, ambao wengi wanatengeneza mifumo kama hiyo, which is basic, tunaita POS, point of sale system. Sisi tunaita ni very basic system ambayo inamwezesha Agrovet kuuza, kumanage purchase, inventory, kumanage wakulima na order. Lakini the biggest part ya Agrovet, bidhaa zote ambazo Agrovet anaziingiza humu ndani na anaziuza ziko humu ndani, anaweza kuzipublish. Akishazipublish automatic wale wanunuaji wengine extension officer na nini wanaweza kuagiza pembejeo kutoka kwake. Kwa hiyo tunawezesha pembejeo dealers, wasambazaji mbalimbali kuweza kusambaza pembejeo. And I'm happy to tell you, sasa hivi tuna baadhi ya pembejeo mpaka manufacturers ambao wanatumia system ya kwetu. Kuna wale ambao wanaweza kutrack mpaka performance ya pembejeo za kwao. Kwa hiyo wanaweza wakapokea order hapo za pembejeo kutoka kwa maafisa ugani, na wanaweza wakasambaza pembejeo kupitia mfumo wa mazao. Pia pembejeo wanaweza kuungana na pembejeo wenzao. Unajua, ukiwa kwenye biashara ya pembejeo, agrodealer kama mimi na agrodealer, naweza nikaa na agrodealer wa karibu. Mkulima akija kwangu, naweza nikachukua bidhaa kwake na nikauza. Kwa hiyo tumewezesha wao kuuza. So the biggest part, kwa nini hichi kitu tumekifanya, ni kwamba wanapata mpaka ripoti ya uzalishaji, ripoti ya pembejeo, kila kitu kwa hatua. Kwa agrodealers wengi ambao wako ndani ya mazao hapo, sasa hivi tunaongea karibu agrodealer 345. We manage transaction zote ndani ya mfumo. Kwenye mfumo tunachakata mpaka transaction zaidi ya bilioni 2-3 kwa agrodealer, wakulima wanavyo communicate kulingana na mfumo wa mazao hapo unaochakata. Na leo tunakuja sasa kipengele kinachoitwa crop supply. Hii ni kipengele kipi ambacho tumekiintroduce. Actually crop supply, hata domain name mwenyewe tulibidi tununue kwa mtu kutoka USA ili tuweze kuifanya ni global, kwa sababu mazao hapo imeanza with a vision to become a global agricultural entity, not just in Tanzania ama Africa, global. Ndio maana crop supply mnaiona hapa, kuna watu kutoka Vietnam ni wakulima wanaomba waweze kuregister ili waweze kuuza. Sasa hii inachakata data za mazao yote yanayo move, kwa maana ya price, projected harvest itakayotokea, inachakata information zote countrywide na village wide, to the extent kwamba wanunuaji wanaweza wakaingia wakanunua mazao humu ndani, ama wakaplani kununua. Viwanda vikaplani kasema kwamba next year kutakuwa na uzalishaji mwingi labda wa bale, kwa hiyo kinaweza kikaingia ndani ya mfumo wa crop supply. Huu mfumo wa crop supply unatumia data za mazao wabu zile tunazozisimamia kutoka kwenye mazao hapo. Kwa hiyo unachakata zile information afu unaleta hapa. Kwa hiyo ukileta hapa unahakikisha kwamba crop supply ina information zote. As I'm saying right now, tumekuwa invited Zambia kwa ajili ya pilot, lakini tumeona kwamba hatuwezi tukadivert energy. Lazima tufanye nyumbani kwanza ndio tuweze kupilot kwenye nchi nyingine. Kwa hii crop supply ina mambo yafuatayo. Kwa kwanza tunasajili aggregators. Aggregator sio mnunuaji wa mazao. Aggregator ni mkusanyaji. Kwa wale mnaojua, kuna warehouse operators ambao wanakuwa registered, wanakusanya, wanatunza mazao. Kwa hiyo sisi tuna register warehouse operators, lakini tunaenda mbali mpaka wale agent wa masoko, kwa maana kwamba kwenye masoko mbalimbali ya local market tunafanya registration ya aggregator, as long as wewe una network ya ya wakulima ambao wanaweza wakauza mazao kupitia kwako. So that is what we are doing kwenye upande wa aggregator. Tukija upande wa market centers, kwa tuna vituo mbalimbali ambavyo tunakusanya information. Kwenye market center nitawaelezea kipengele kikubwa sana ambacho tumebuni, kinaitwa agiza mazao. Ni market day. Unajua, mfano kuna soko la Mlali ambako tupo, tunajua ni lini kuna soko la karoti, na ni lini kuna soko la viazi, na ni lini kuna soko la kitu fulani. Kwa kuna wanunuaji wanakuja kutumia mfumo na wananunua mzigo kulingana na kujua kwamba soko liko siku fulani, anakuja na gari lake anachukua. So we have tracked all of that market days za masoko mbalimbali. Mnunuaji anaweza akatoa order na order ikaandaliwa, na data zote hizi tunazofanya kupitia crop supply tunazipeleka pia mpaka kwenye mazao hub data information, kwa sababu mifumo inajumuiana na ina communicate. Tunawaunganisha viwanda. Kuna mikataba na viwanda ambavyo tumeingia navyo vinavyonunua mazao kwa wakulima,
kulingana na standard na quality, na ndio maana tunatangaza rasmi kwamba viwanda sasa vinaweza vikanunua mazao kwa wakulima na kutrace quality ya yale mazao. Na traceability report system inazalisha traceability report ya mkulima individual pamoja na group of farmers. Sasa baada ya kuelezea mfumo, nyie ni mashahidi kwamba unaweza ukaipeleka teknolojia kwa wakulima kama ilivyo na wakaitumia, ni impossible. Ndio maana tukaintroduce kitu cha kwetu kinaitwa mikono. Mikono ni nini kwa mazao haya? Ni kuhakikisha teknoloji tulizo nazo zinasambazwa na mikono. Narudia tena, teknoloji tulizo nazo zinasambazwa na mikono, with a touch. Sasa iko vipi? Tuna kliniki za kilimo kwa sasa 15 ambazo ziko digitized, zinatumia teknolojia ya mazao hapo kuwahudumia wakulima. Lakini leo natangaza rasmi pia tuna kliniki za kilimo 378 za wale ambao ni agrovet waliokuwa wanafanya biashara kwa kuzunguka, na wao wanatumia teknolojia ya mazao hapo kama kliniki za kilimo za nini, za mazao hapo. Kwa hao wote wanahudumia wakulima na tunakusanya data zao kama partner. Tunawapa soil kit, tunawapa mfumo, tunawapa na namna ya kusimamia na operational model, kwa wana operate kama franchise. Na ndio maana nimesema Musanze Rwanda tuna pilot ya kliniki ya kilimo ambayo tunaita Ivulilo Yubuhinzi Mission Rwanda. Kwa Kenya tuna ya kwetu iko Kakamega. Zambia tuna mtu ambaye tumeungana naye, tuna testi kuona namna inaweza kufanya, na maafisa ugani wetu wote wana pikipiki za kutembelea wakulima, na sasa hivi tunategemea kuinvest Land Cruisers ambazo zitakuwa zinaenda na kuzunguka kwa wakulima sehemu ambazo ni ngumu kufikika kwa pikipiki. Tunakuja kwa wasambazaji wa pembejeo, wengi wamenufaika kupitia mazao hub ambao wote tunawaita kama touch component ya mazao. Tunakuja kipengele cha mwisho cha muhimu sana kwenye mikono, ni agiza mazao. This is a revolutionary innovation. Ukienda Mwanza kwenye soko la Magomeni, tumetengeneza price list hadi ya kitunguu fungu moja ni shilingi ngapi. Kwa ukifika sokoni, kabla hujaingia sokoni, tumedigitize in a way soko lile. Ukifika sokoni utaona bei ya kitunguu kabla hujaenda kununua kitunguu. Wale wanakusanya information. Sasa agiza mazao ni vituo ambavyo vinawezesha wafanyabiashara wa sokoni wanaweza kuingia kwenye mfumo, na alafu timu ya agiza mazao ikawezesha source mazao kutoka shambani kwa wakulima tunaowahudumia. Hiyo ni kwa local market. Lakini agiza mazao ni vituo pia vinawezesha hata exporters, na tumepata partner kutoka Canada. Kwa tunaweza kwenda kuanzisha agiza mazao Canada, kwa maana ya ni crop sourcing centers, crop sourcing support centers, source from Africa with traceability. Kwa mtu akifika kwenye agiza mazao, labda kama ni Ulaya ama Ujerumani, anaweza akafika pale akapewa information zote na akaona hadi kijiji mazao anaweza akachukua na akazalisha traceability, na mtu aliyepo pale akamwezesha kuorder yale mazao na akafika. So I'm happy to introduce you agiza mazao ambao iko kwenye pilot na imeanza kuleta mafanikio makubwa kwenye mauzo. Kwa ukienda unaweza soko la hapa Tandale, kuna maeneo unaweza kukuta kuna soko pale tunalisha lile soko paka grains tuna control, kwa sababu tunaweza tukazalisha tukakwambia humu sokoni umeingia mzigo kiasi gani. Kuna wateja kutoka Komoro, kuna wateja kutoka sehemu mbalimbali, wanaanza kuangalia namna gani tunaweza kufanya. Lakini pia Kenya tumeshafungua kituo cha crop sourcing support centers, ikipo maeneo ya Ngala Fig Tree Market, all the way from Tanzania to the world. So that is agiza mazao. So naomba ni wa invite wote tupakue app ya Mazao Hub version 2.2 and the Mazao Hub is live. Asanteni.